uko fiti kuna kam ndam kuna kwa mtu ambao nimekaona hapa jamani nikaongelesha nitakupigia ah mambo uko fiti hey leo umeteza bana mambo poa hai acha hizo nini unajifanya ukumbuki ile siku kile nilifanyia pale nikufanyia nini acha hizo acha kunisukuma baby 1 meter nikukataza mita gani bana baby niaje lakini umependeza bana nini baby usinifanyie hivyo sikiliza kunishika hebu nikwambie sio sikiliza nikwambie baby leo unakuaga na raka mingi unajua vinyo nilikwambia hata leo umefanya vizuri umeniletea kasoda bana hebu achana na soda yangu kwanza sasa umeenda kukaa hapo mambo inaendaje lakini Wacha kunifuata. Wacha kunifuata. Ukitaka nielewane na wewe, unakumbuka saa tatu tunadaiana na wewe? Saa tatu sinilikwambia. Tuma. Sinilikwambia nitatuma kwa simu. Hata nimetuma asubuhi. Ngoja niangalie simu. Si ile tu namba ni ile nimetuma. Nimetuma. Acha na kuangalia. Leta nikushikie hii. Umetuma nini? Nimetuma ngiri tatu. Ngiri moja. Nunu. Ume ile mambo ambayo tuliongea kama maneno yetu. Wewe. Sitaki mrembo. Nini? Najua nimekumisi siku mingi. Nilikuwa nimeandaa hata tunguo twangu uje unifulie bana, unipigie hata pasi. Hata nimeshindwa kwenda kanisa kwa sababu yako. Acha kwanza nisongee nika. Nisongee kwanza hapa nika hapa. Nisongee nika hapa kwanza. Dadi. Alafu sasa sio huyu. Wewe amka hapo. Mimi nani unaniambia leo? Sasa wewe ni nini? Umelewa Saida kambi kabisa. Huyu ni nani? Mimi nakuuliza bosi wako uko wapi?
ma, sulala sana venye ni wewe. Ndio maana tunakaanga njaa. Tunakaanga njaa jeu. Baba hita sekuntaandika hivi. Eh, mpiga. Sasa kwanza tupige nyumba baba leo. Sikiliza wewe. Wewe. Kwa nini tutumiangi pesa tangu corona hii? Mtu ambaye anamshishiaga baba yake ni mtoto wa shetani. Usiwe, usiwe. Hakuna. Na wewe baba akiwa baba mbani baba wa shetani. Mimi nakuaga ni mtu wangu. Mimi nakuaga mtu wa Mungu. Mimi nakuaga mtu wa Mungu. Usi a a. Mungu ushaisikia kila kitu kwa Yesu bikira Maria. Ulikuwa na chati 38. Bikira Maria. Sikilize nikwambie. Nisikilize nini? Eh, aniambie kwa nani? Usikie lakini masikio zako. Usinishike. Kwani utatetesha mamangu? Huko shambani lima. Huko chapa unasimama tu hapa idol. Mimi nilikuwa nimeleta hata jana nimetuma pesa. Mangi pesa ya usaidizi. Nimetuma kangiri 10. Kangiri 10 na nini? Na kwa Ona, nimetuma ile kanauli, ile kanauli si nimekatuma. Nimeni kanauli nimekatuma eti. Mpaka amenunua. Kare kanauli ambayo mmekuja nako, ni mimi nimemtumia mama. Ona, ona, ona. Nimi nilipa usamboga, ndio nikakata fea. Hauna kitu. Mimi. Kuja, kuja moja toto. Kuja nikwambie. Ona, kuja nikwambie. Kuja. Achana na nini kinyicho. Kuja. Utaki kama mimi. Utaki kama. Na mimi nilikuwa nimeandaa zawadi. Ngojeni. Nimeandaa zawadi. Ngojeni. Shika zawadi kwanza uende ununue biskuti. Ngoja kwanza niongee. Let's talk about it. Wewe sasa ina COVID-19 ndio unajua kuacha watu. Lakini na kuna COVID-19 unakuja kwa nyumba. Hebu niambie, wewe ni baba ina gani? Sikiliza nikwambie. Sikiliza nikwambie toto. Unaona nini toto? Wewe ni mtoto mzuri. Na unajua ukisikiliza mama, ukisikiliza mama, but na unajua vyenye naangaika hapa nikiwa niko kwa kareki. Sikiliza hata mimi naangaika sana. Unahitaji kulima? Unahitaji tena? Unahitaji nani? Unahitaji mama. Mama. Sasa ndio mimi sote ni wazazi. Leo utupe hapa milioni. Huku kika pale. Pesa ina rangi. Sasa hiyo milioni utaenda nayo. Wewe unafuata msafi mgani? Si ule msafi anakusaidia. Sikiliza nikwambie. Sikiliza nikwambie. Eh, ana ana hee. Sikiliza nikwambie. Na sisi hatuna. Sikiliza nikwambie toto. Eh, wewe toto. Hee. Pale ndio toto. Ah, hapana, ona vile sisi tunakaa. Hadi nywele